Habari na karibu msikilizaji katika kipindi chako cha Itunze Asili Yako ili kuweza kujua na kuitambua asili yako. Ninayekuendeshea kipindi hiki ni mimi Firdausi Salum, nikusihi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama kawaida ya kipindi hiki utaweza kujua mambo tofauti ikiwemo historia fupi ya vyakula vya asili na namna ya kupika vyakula hivyo. Leo tutaweza kufahamu historia ya bobwe ambacho ni miongoni mwa vyakula vya asili hapa Zanzibar. Bobwe ni chakula cha asili ambacho kinatumiwa sana na watu wa ukanda wa pwani na kimekuwa maarufu sana kutokana kimerisiwa kutoka kwa mabibi na mababu zetu. Tuungane na Mwalimu Hamis Musa ambaye atatupa ufafanuzi zaidi juu ya asili ya bobwe. Jina langu ni Hamis Musa Hamis, lakini kwa umaarufu wangu ni Mwalimu Hamis Musa na ni mkazi wa kijiji cha Bweleo, wilaya Magharibi B, na mwalimu kwa maana ni mwalimu, lakini sasa alhamdulillah tushastaafu. Sasa kuhusu swala lako ndugu mwandishi, ni kwa ufupi, mabobwe mimi ninajua sana, na hichi asili ya mabobwe hasa ni chakula cha watu wa pwani. Pwani yote kuanzia pwani hizi za wilaya Magharibi, Kusini, Tumbatu huko Mkokotoni mpaka Pemba na ukanda wote huu wa Bagamoyo, Tanga, hichi chakula cha mabobwe ni chakula maarufu kabisa na ni chakula cha asili ambacho sisi tumekirisi kwa mabibi zetu na mababu zetu. Sasa chakula hichi cha mabobwe ulaji wake hasa kwa watu wa pwani, na kwa mujibu yanavyopikwa mabobwe haya inakuwa ni chakula ambacho ukala yanakuwa unashiba, yanajaa kwenye tumbo, yanakaa muda mrefu, tena hutamani kitu chengine. Licha hayo, bobwe lina utaratibu wake wa upikwaji. Katika upishi huu wa bobwe kunahitajika vitu tofauti kama vile unga ngano, unga sembe, sukari, iliki na jani la gomba ili kufanikisha upikaji wa chakula hicho. Na pia ni vizuri zaidi kutumia mkungu wa udongo na chungu ili kuleta ladha nzuri ya chakula hicho. Tuungane na Mwalimu Hamisi ili kuweza kufahamu namna ya kupika chakula hicho. Asili yake katika upikaji wake huu, kwanza mabobwe upatikane unga wa ngano. Unga wa ngano ndio kitu muhimu. Baadaye kupatikana unga ngano ipatikane na nazi. Na nazi yenyewe hasa hizi nazi hizi zinakunwa, tikisha kukunwa nazi na unga ule tayari unatiwa katika sinia iliyokuwa kubwa, unakandwa. Sasa katika kukandwa mchanganyiko ule wa nazi na unga ule, baadaye ule unatiwa na sukari. Lakini vitu hivyo bibi zetu vinatiwa kitaalamu kwa mujibu wa wingi wa unga na kwa mujibu wa wingi wa nazi. Baadaye vitu hivyo vinakandwa kwa pamoja, vinakandwa hivi kama vile unapokanda maandazi vile, unakanda na baadaye unatiatia maji kidogo, unakanda. Yakesha hapo yale maarufu, chakula hichi kinapikwa kwa kutumia majani ya mgomba. Majani ya mgomba yale yanachukuliwa, yanakatwa silesi zile vizuri kabisa, na kwa wazee wetu ilikuwa yale majani yale kabla ya hapo kidogo yalikuwa yanapashwa moto, yale mengine baadaye yanakatwa vizuri, tena mtu anakata, anaweka square kama kipande hichi, baadaye anakitia kwenye jani la mgomba, anatandaza, baadaye analifunga kama bahasha, kama bahasha. Akisha kufanya hivyo lile analipanga vizuri kwenye ndani ya chungu au kwenye sufuria, 1, 2, anapanga mwenyewe 3 na hivi 4, pengine inategemea ule wingi mpaka ile sufuria inajaa au chungu kile kinajaa. Akisha hapo chungu kile anatia na maji kabisa, anakiweka kwenye moto. Tayari moto wake kishaweka kule, anaweka tena mle, tena ginaanza kutokota. Wengine juu kama anaweka na mkungu fulani, inakwenda mpaka inafika hatua inakuwa ile inakuwa gumu, inakuwa tayari lishawiva, inakuwa gumu. Tena baadaye hapo kwa muda pengine kama muda wa nusu saa yanaepuliwa. Sasa baada ya kushakuepuliwa inakuwa yako mbali, yani haga ndani yale. Sasa inakuwa anatolewa, inakuwa kama ni chakula maalum ambacho kimehifadhiwa, kimepikwa ndani ya
majani ya mgomba, tena baadaye hapo yanauzwa pengine, au pengine kama ni nyumbani mnafanya. Ukweli ni chakula kizuri sana, na mimi kumbukumbu yangu kutokana na vile ukafanya, pengine ukala mawidi tu yale ukapata na maji, basi unaweza kacheza pengine wewe ukala asubuhi pengine mpaka saa 6 utaki kitu kingine. Au kwa sisi watu wa pwani, ukarejea pwani yale ukishakoga pale, ukishakuyapata matatu yale, unakoga unaenda kuswali, basi inakuwa kidogo yanasaidia sana kuondosha njaa. Mara nyingi sana haya mabobo hasa wakati wake asubuhi na mchana. Wengine kabla hawajaenda baharini inakuwa tayari alfajiri, kwa sababu mara nyingi kina mama hao wengine wanatayarisha alfajiri. Haya saa 1 mnapeleka kwenye mkahawa au kwenye kisoko na kuwa tayari. Sasa kwa wale ambao wanakwenda baharini, wananunua mkahawani, wanakula mawili matatu, baadaye huyo mtu anakwenda baharini, anakwenda kupiga kafi, kupiga upondo, kwenda kuchukua pweza baadaye. Na kwa upande wa watu walio juu, mara nyingi sana hawa wanakula mchana baada ya dhuhuri, baada ya kurejea kondeni inakuwa shakuwa tayari wale yanaliwa. Mara nyingi mabobo ni chakula cha asubuhi na ni chakula cha mchana. Si aghalabu sana hichukuliwa usiku, itokezee tu. Kwani chakula kizuri na ni chakula cha kiasili, na ni chakula ambacho vijana inastahiki hiki chakula mjifunze na mkitumie, kinasaidia sana. Licha ya uzuri wa chakula hiki, kinaonekana kupotea kwa kasi kutokana na wanajamii wengi kutotumia chakula hiki na kupelekea vizazi vingi vya sasa kutovijua vyakula vingi vya asili. Chanzo cha tatizo hili ni utandawazi, ambapo imepelekea uingiaji mkubwa wa vyakula vya kisasa. Twende tukasikilize baadhi ya maoni ya wanajamii juu ya kitu gani imepelekea upoteaji wa vyakula vya asili. Vyakula vya asili manake vyanzo kupotea, cha kwanza ni utandawazi ulioingia, ambao inafanyisha vijana wa sasa hivi wasijue vyakula asili kulingana na wakati. Kama vile sasa hivi wanampendelea sana kupenda kula chips, ambazo manake kuchukulia vitu vya asili hawatumii. Aidha ukiendelea katika kwa mfano vyakula kama nyama, saa hizi kuna nyama zinatoka nje. Kwa hiyo hata wale kuku wetu wa asili wale ambao tunakuwa tunawafuga hawatumiki. Kwa hiyo utandawazi ni asilimia karibu 80 imechangia vyakula vya asili vikapotea. Wazazi hatuchangii kupotea kwa vyakula vya asili kwa sababu ya kwanza, vyakula vya asili sasa hivi vimeingia kwenye gharama kubwa tofauti na vyakula vya utandawazi. Vyakula sasa hivi maana yake bei yake ni ndogo, kwa hiyo kulingana na maisha magumu kupelekea watu kutafuta vyakula vya kisasa kuliko vya asili. Maoni yangu mimi kwamba watu turudi katika vyakula vya asili, na kwa sababu vyakula vya asili kwanza ni tiba mwilini. Vyakula vya kisasa vingi vina kemikali kupelekea kupata magonjwa ya aina mbalimbali ambayo maana yake hayana tiba. Yote ni kupelekea kula vyakula ambavyo vya kemikali ambavyo ndio vya kisasa. Lakini turudi katika uasili ili turudishe katika afya zetu za kawaida. Uasili ni muhimu. Japo vitu ghali vya asili, lakini tuendelee hivyo hivyo kwa sababu vitu vya kisasa vinatugharimu katika maisha yetu ya kisasa sasa hizi. Mabobwe yanapotea kutokana na wale wenyewe wenye asili zao, wale watu wazima waliokuwa wakipika mabobwe wengi washaondoka. Sasa watoto mlozaliwa sasa hivi hamuyajui kutokana na wale wenyewe hasa waliokuwa wakipika ale mabobwe wengi washakufa. Majumbani vyakula vya asili baadhi vinaendelea kupikwa, lakini baadhi vinginevyo ndo havipikwi. Mfano kama hayo mabobwe yalokuwa sasa hivi yametoweka. Vyakula hivi vimepotea kutokana na uingizaji wa vyakula vingi vya kigeni kutoka nchi za nje, ambavyo vyakula hivi watu wamekuwa na vifurahia zaidi kuliko vile vyakula tulivyovizoea katika miji yetu. Mfano chipsi, vyakula hivyo zamani watu walikuwa hawavijui, havikuwepo. Zanzibar ni visiwa vinavyoonekana kutumia sana vitu vyake vya asili kama kivutio cha watalii, kwa kuwa visiwa hivi vimeambatana na vivutio vingi vya asili vya kipekee kama vile Kimapunju Juzani, msitu wa Ngezi. Lakini ni vyema kudumisha kutumia vyakula vyetu vya asili ili viweze kuendelea kubaki na vizazi kuweza kuvitumia, jambo ambalo limekuwa kinyume chake kwa walio wengi kuacha kutumia vyakula vya asili kwa kuona vimepitwa na wakati. Twende tukamsikilize afisa wa mambo ya kale Abdalla Hamisi Ali juu ya sababu ya upoteaji wa vyakula vya asili. Naitwa Abdalla Hamisi Ali, ni afisa mkuu wa divisheni ya mambo ya kale katika idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar, Wizara ya Utalii na mambo ya kale. Na kwa kweli maendeleo yamechangia sana vijana wetu na wenzetu kuacha mambo yetu ya asili, na kila kitu kina athari zake. Maendeleo yana faida zake, lakini yana hasara zake. Na kiangalia mabobwe ni moja kati ya chakula kizuri sana ambacho kwamba vijana wengi hawakijui.
na kwa sababu vijana wamekulia na baga, shauma, pizza, kwa hiyo si rahisi mtoto kumlisha bobwe, kwa sababu na hakika kwamba hata wewe hujawahi kulonja bobwe hata siku moja, lakini unapiga pizza, unapiga baga, unapiga shauma. Kwa hiyo maendeleo haya ya vifaa vya kileoleo ambavyo vinatufanya tubadilishe tamaduni zetu yametulemaza na kutupa athari kubwa, kwa sababu tulikuwa tunakuta wazee wetu zamani walikuwa wanatumia vitu vya asili na walikuwa wako barabara, wako madhubuti. Kumkuti mzee mbovu kwa sababu alikuwa anakula mihogo, ndizi, mabobwe, vitu vya pwani. Lakini sasa hivi walio wengi hawatumii sana vitu hivyo, kwa sababu wanaona kwamba ni vitu ambavyo vitu na wakati si wakati wake, na ndio maana utakuta kuna maradhi mengi sasa hivi yamejitokeza kwa sababu ya kuacha vitu vya asili. Sasa hivi watu humnyushi togwa, wakamwambia nataka Sprite au Coca-Cola. Ajue kama Sprite ina athari zake, na Coca-Cola ukiangalia content sukari iliyomo ndani ya Coca-Cola au ndani ya Sprite, basi ni mara 6 zaidi ya sukari ya chai unaokunywa. Ndani yake mna kemikali. Ukichukua Coca-Cola ukisafishia beseni la chooni, basi linasafika, sikwambii uchango wa binadamu. Lakini wazee wetu walikuwa wanakunywa togwa, anakunywa yani kinywaji ambacho kwa kilikuwa kina afya kwake, wala kilikuwa hakina athari. Kwa hiyo kwa kweli hii ni moja kati ya athari kubwa kati ya magonjwa tulionayo ya kuacha vitu vyetu vya asili na kukamata vitu vya kileo, ambao kwamba ukiangalia takriban 80% ya vitu vya kileo. Ipo haja kwa Wazanzibari kurudisha utamaduni wao ili kuepukana na athari za utumiaji wa vyakula vya kisasa, na ni vizuri kwa watu wanaovijua kuvipika vyakula vya asili kuviendelea kuvipika majumbani ili kuweza kurudisha matumizi ya vyakula vyetu, na ni vyema kwa wanajamii kuyatumia maonesho ya vyakula vya asili ili vizazi viweze kuvitambua vyakula hivyo. Tuungane na Afisa Abdalla Hamisi atakayezungumzia namna ya kuepusha upoteaji wa vyakula vya asili. Watu kuna haja ya hasa ni young generation, vijana wa kileo, yani kujua umuhimu wa vyakula vya asili. Kuta bobwe ulile, bobwe linapikwa na kwenye jani la mgomba, yani huliti kwenye chuma kina kuchu. Unapotia chakula katika chuma unakinaingia katika chakula, unakula, unazidi kupata athari. Lakini inapikwa kwenye jani la mgomba. Jani natural, limetoka kwa kweli kwa Mungu mwenyewe. Unakata, unalieka, unapikia bobwe, na bobwe unapata kitu ambacho kwa ni cha asili. Kwa hiyo kwa sasa bado watu wanatengeneza mabobwe, lakini zaidi vijijini. Mimi nimeenda Fumba jana, wanauza mabobwe, wanafanya mabobwe na wanauza. Lakini vile vile kuna kikundi cha wajasiriamali pale Fumba pale Bweleo. Kwa kweli moja kati ya kikundi ambacho kwa kimejitahidi sana katika kuhuisha chakula hivi asili. Wanapika vyakula vingi sana vya asili, vikiwemo haya mabobwe. Kwa hiyo hata wewe kama utakuwa na wageni wako au wenyewe unataka kujisikia unataka kupata chakula cha asili, ukenda pale basi utapikiwa vyakula, na kweli unakula vyakula vya asili ambavyo ni vizuri, ambavyo bado wao wanaona umuhimu wa vile vyakula na wanashiriki katika maonesho mbalimbali kwa kweli ya utamaduni wa Mzanzibari kwa upande wa vyakula. Kwa hiyo kwa kweli nyinyi waandishi wa habari mtusaidie katika kuyatangaza haya na kuyahuisha haya, kwa sababu kwamba unapotaka ufanikiwe katika mambo yako na ukatumia vyombo vya habari vizuri, basi ni kwamba unafanikiwa sana, kwa sababu vyombo vya habari vinafika mbali na watu wanavisikia sana. Kwa hiyo hizo nazo zinasaidia ile kupeleka ujumbe. Kwa hiyo ndani yake unaweza mkapeleka jumbe hizi na zikasaidia katika kuhuisha vyakula vyetu vya asili, na watu wakavipenda vyakula vyao, na hii generation ya sasa hivi wakajua kama kumbe kulikuwa kuna vyakula hivi na hivi na hivi ambavyo kwa kumbe ilikuwa ni vizuri kwa afya zetu na kwa wazee. Kuna baadhi ya vikundi ambao wao wamejiweka mahususi kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya asili, na hata moja katika maonesho watu wanaoonyesha katika maonesho mengi ya utamaduni wa Mzanzibari, basi unakuta baadhi ya vikundi vinaleta hivyo vyakula ambapo wao wameona kwamba ni moja kati ya vitu vya kuvionesha na watu kuvitumia, ili watu wavione na wavitumie, kwa sababu ni vitu muhimu kujulikana na ni vitu ambavyo kwa vina faida kwa afya za watoto wetu ambao kwa sasa hivi walio wengi au nyote takriban hamjui kwamba labda pengine vyakula vya asili vina thamani gani. Ni mnaona kwamba huu leo ndio ambao kwamba ni muhimu kuliko uzamani. Ni vyema kama tunataka nusura zetu turudi tulikotoka,
yanaondoka, na ni vigumu sana kwa generation ya sasa hivi kuyafanya hayo. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviwacha vya msingi, sasa hivi vinatudhuru, na ni vitu ambavyo tumevisababisha wenyewe, na Waswahili wanasema kusudi haiambii. Kama tunavyojua, vyakula vya asili vinaongeza pato la nchi yetu. Kwa wageni wengi kuvutiwa kutumia vyakula vyetu, ipo haja kwa jamii yetu ya Kizanzibari kurudisha utamaduni wetu wa utumiaji wa vyakula vya asili kama vile bobwe, ili kuweza kuthamini na kudumisha utamaduni wetu. Na kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Leo tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo historia fupi ya asili ya bobwe na namna ya kupika chakula hicho, na vitu gani vimepelekea upoteaji wa vyakula vya asili. Ulikuwa nami mtangazaji wako Firdausi Salum Rajab, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu.